na jambo ambalo watu wengi wanauliza ni kuhusu maradhi ya uh, kisukari uh, maradhi ya kisukari ama diabetes uh, kuna aina mbili ya maradhi haya kuna typa ambayo mara nyingi huwapata watu wa umri mdogo na huweza yakamalizika au yakaendelea Uh, ktmpaka katika, katika umri mkubwa pia kidogo uh, alafu tunana aina ya pili ambayo mara nyingi huwa yanawpata uh, watu wazima uh, maradhi ya uh, kisukari ni maradhi mazito uh, lakini pia yanaweza mtu anaweza kuyamudu maradhi haya uh, uh, kwa njia uh, tofauti ni nini tunaposema mtu ana maradhi ya kisukari uh, tunamaanisha nini uh, tunamaanisha kwamba huyu mtu hana uwezo wa kuweza kuvunja uh, ile sukari inayotokana na lishe tunayokula uh, katika mwili wake kwa hivyo tunapata kuwa kutakuwa na sukari ya kiwango cha juu katika damu ambayo hufanya madhara mengi ambayo tutayaelezea baadaye uh, na maradhi haya yanaweza kuwa yametokana katika ukoo yanaweza kutokana na maisha yetu vile tunavyoishi uh, wakati wa sasa kwa sababu pia ni mojawapo katika maradhi ambayo tunaita ni maradhi sugu lakini pia yanatokana na kubadilika kwa maisha yetu unakuta kuwa Uh, wakati mwingi uh, hivi sasa uh, wazee wetu wa zamani kwa mfano walikuwa wakitembea hatua wa nyingi walikuwa hakuna utegemezi wa magari kwa wingi kwa hivyo ile sukari walikuwa wakiweza kuichoma kwa sababu kila ukiwa na taharuk nyingi unaitumia sukari kwa sababu sukari ni nishati katika mwili wetu kwa hivyo tunapobadilisha maisha yetu tunakuwa sisi ni kukaa tu na kutoka hapa mpaka pale kuna matatu kutoka hapa mpaka pale kuna pikipiki piki, kuna kutoka hapa mpaka pale kuna uba kutoka hapa mpaka pale kuna teksi sasa watu wanakuwa hawana uzoefu kabisa katika miili yao, yao ya kuweza kuchoma uh, ile sukari na pia yale mafuta katika vyakula na n uh, haya maradhi yakija kwa mfano huwa ni mtu kuwa ule mwili wake kuna insulin ambayo ndio kemia ambayo inatumika katika mwili kuweza kuhudumu kuivunja ile sukari na inapokuwa ile uh, insulin haitoshi labda kwa hivyo kila mmoja akiambiwa na maradhi ya sukari uh, ana hali yake tofauti uh, kwa mfano kuna mtu ambaye anayo insulin lakini ni kidogo ile wengu au haitoi uh, insulin ya kutosha uh, kwa hivyo hiyo ni aina moja kuna wengine haitoi kabisa au kuna wengine yatoa lakini haifanyi kazi kwa hivyo watu wenye maradhi ya kisukari ni tofauti tofauti kwa hivyo lazima mtu awe anajua ni vipi yeye hii sukari yake ilivyo na kila mtu mwanadamu uh, yeye ndiye daktari bora zaidi kuliko daktari uh, wa hospitali kwa kujifahamu yeye mwenyewe ni kitu gani kinamsababishia sukari yake kuongezeka au sukari yake kuteremka na kadhalika kwa hivyo kuna na watu pia ambao uh, sukari yao huteremka sana na ikiteremka sana huwa ina matatizo pia mtu anaweza kupoteza fahamu anaweza kupoteza hata uhai kwa sababu anaweza kuenda katika koma na akiingia kwenye koma kwa muda mrefu labda hatalile bongo linaweza pia kuharibika kwa ukosefu wa katika, katika bongo kwa hivyo ni maradhi mazito lakini tumeona katika utafiti watu ambao wanapata kusoma wakajua yale maradhi namna gani yanasumbua na, ya na gani nyanaenda ya katika viwango vingine huwa inatokana na watu kuweza kujielimisha kuhusu maradhi haya watu wetu wengi waislamu kwa mfano wako na tabia ya mara nyingine kupuuza pia maradhi haya na kutofuata maagizo ya madaktari uh, kwa zile njia ambazo zinasemekana uh, kuwa mtu ana miko amekatazwa asitumi hichi hichi asitumie hichi lakini mtu akakwambia kuwa mi hutumia kidogo hivi hutumia uh, hata hii dawa situmii ama akawa anatumia dawa uh, lakini akawacha zile dawa zinajulikana akaambiwa mara dawa fulani ya kazi dawa fulani yafanya kazi kisha akawacha ile ambayo inajulikana akaenda kufanya sasa hii sukari twataka kuiangazia madhara yake na katika mwezi mtukufu wa ramadhani inaweza kuwa tutashughulikia vipi ikiwa mtu ana maradhi ya kisukari sasa twasema kuwa uh, tujue kwanza athari ya maradhi haya twajua katika uh, ulimwengu mzima uh, zaidi ya watu milioni saba na hamsini milioni uh, wako na maradhi haya ya kisukari na katika nchi yetu ya kenya tunasema takriban tatu kwa mia ya watu wako na maradhi ya saratani kwa hivyo inaweza kuwa takriban uh, watu milioni moja unusu katika nchi ya kenya wako na saratani na ikiwa tuna hisabu labda uh, uh, nusu milioni ya hawa watakuwa ni, ni waislamu ambao labda wana maradhi haya ya sukari kutokana na hali zao za maisha au pia kutokana na uh, kurithi sasa unakuta uh, maradhi haya ikiwa mtu uh, hashughulikii vizuri mtu ambaye ana maradhi ya, ana maradhi ya kisukari ana fursa mara mbili ya kupata uh, mshindiko wa damu yani unakuta mtu ambaye yuko na sukari ni wepesi sana kwake kupata uh, mshindiko wa damu ama high blood pressure. na mtu akiwa na blood ana mara nne nafasi ya kupata maradhi ya moyo sasa unakuta mtu ambao ana maradhi ya sukari niwepesi kwake yeye kupata maradhi ya, ya presha na akipata presha akenda katika stji ingine ilivyo alafu ku, pia kuna maradhi ambayo yanapatikana kuna shida kutokana na maradhi ya kisukari kwa kuwa kila mmoja ana hali yake tofauti kuna wale ambao sukari yao inapanda sana kuna wale ambao sukari yao inashuka sana na kuna watu ambao uh, wao uh, mara nyingi wanashughulika wanafanya exercise wanatembea hatua nyingi wanaweza kumiliki na kuweza kutumia vyakula ambavyo vinafaa uh, uh, bila kudhuru ile uh, sukari yake au kudhuru maradhi ambayo yanakuwa na katika matatizo mengine ambayo yanapatikana katika watu ambao wana maradhi ya sukari ni ile hali ya kuna maradhi yale ambayo tunasema uh, retinopathy uh, ile uh, mduara wa jicho huharibika kabisa ikawa mtu hawezi kuona na thelathini na tano kwa mia ya watu ambao wana matatizo ya, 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 ya sukari hupata na matatizo ya macho pia na kumi kwa mia katika waleo waliona sukari huwa wanapoteza hata uh, nuru ya kuona kabisa wakawa hawezi kuona tena uh, kwa sababu ya maradhi ya sukari na hiyo ndio hiyo ambayo inaitwa retinopathy na haya yote yanatokana na mtu kuweza kumiliki uh, yale maradhi yake naku kujilinda na vitu ambavyo vinasababisha uh, kuongezeka kwa uh, sukari katika mwili sasa katika mwezi wa ramadhani ni jambo gani ambalo tunaweza kufaa kufanya je mtu ambaye ana maradhi ya sukari anafaa kufunga e, nam hapa ndio tunahimiza kuwa kila mtu aweze kushauriana na daktari wake ambaye daktari anajua ile sukari yake iko vipi na dawa ambazo zinapeanwa uh, ziko dawa watu kutumia mara mbili kwa siku mara moja kwa siku na wengine pia ambao labda sukari yao panda mara kwa mara wanaweza wana kutumia dawa hata mara tatu uh, na madaktari pia waweza kukuchanganyia dawa kuna dawa ambazo waweza kutumia mara mbili kwa siku kwa hivyo unaweza kutumia kwa masaa kumi na mawili ambayo itakuruhusu wewe kuweza kufunga uh, lakini iangaliwe pia sukari yako kwa kuwa ukifunga je sukari inashuka chini sana ama yani hapa anaingia famankana minkum maridhan au ala safarin faiddatun min ayamin ukhar kuwa mwenyezimgu asema kuwa wale ambao wana maradhi au wako katika safari Uh, wanaruhusiwa kwa nini katika safari eh, turuhusiwe tu kuwa tule tu, tu, alafu turudi tulipe badai. kwa sababu katika safari mtu hawezi kumiliki wakti wake wakupata chakula au labda iko safarini hatua ndefu atakuwa na njaa mda mrefu hatopata chakula hatopata pahali pakutulia kidogo akapata riski kitu kama hicho kwahivyo mwenyezimgu kwa huruma zake anasema ikiwa mtu ko safarini basi asifunge aweze kukula na kulipa na ikiwa kulipaaikiwa tuao uh, ile sukari yake ni ya kumwangusha kabisa lazima awe anakula kitu wakati wote uh, au maradhi mengine pia kama vile alsas na nini mtu akikosa kula kitu vile uh, vidonda katika tumbo vinakauka vinakuwa na na kutoka damu kwa hivyo mtu anakuwa na internal bleeding uh, pia wale hawafai uh, kufunga lakini yote haya lazima tushauriane na madaktari wetu ili tuweze kuzuia uh, madhara katika mwezi mtukufu wa ramadhani kwa hivyo hii sukari unakuta hatari ingine inayofanya ni kuharibu zile figo pia kwa sababu ya acumulation alafu yale maji yanatoka nyuma yanarudi tena katika mwili unakuta mtu anahitaji kuwa mashini zake za figo hazifanyi kazi ndipo unasikia mtu anafanywa dialysis kuwa anaingizwa katika mashini mara moja au mara mbili kwa hivyo mwili wake unaendeshwa na zile mashini kuweza kumsafisha zile figo ziweze kufanya kazi kwa hivyo hii ni maradhi ya, ya sukari na muhimu sana watu kuweza kujua ndio nasema muhimu watu muhimuwatundowajishauri washauri madaktari wao ili ile sukari yao ijulikane ikiwa wewe utaweza kufunga ni vizuri kwasababu katika kufunga kwa watu ambao sukari yao siya kupanda sana wala siya kushuka sana ile yaweza kuwasaidia katika kuzuia kuongezeka kwa sukari katika mwili kwahivyo hilo pia ni jambo muhimu sana na ni muhimu watu kuweza kujua uh, kuwa yeye hali yake ya sukari ni ipi na ikiwa mtu anataka kufunga na akishauriana na daktari wake anaweza kupawa dawa ambazo zaweza kuchukua muda wa kutoka wakati huo wakati wa asubuhi mtu akaweza kuchukua dawa wakati wa wadaku alafu mpaka ikifika magharibi akawatatumia tena dawa ambayo ni ni, ni, ni muda mrefu hii yawezekana pia mtu kuw ataweza kufunga kwa sababu kila mmoja ana hamu ya kufunga na kwa sababu mwenyezimgu anasema kuwa mwenyezimgu hakututakia mazito uh, kwa uh, la yuridukum llahu bilusr walakin yuridu bikum lyusr kuwa mwenyezimgu anawatakia ni nyinyi uh, wepesi katika hii soum haikuwa som ni kitu cha kuwadhalilisha ama tabu kwa hivyo ni lazima tupate huo ushauri kwa madaktari ili tuweze kujua namna gani uh, tutaweza kumudu uh, uh, maradhi ya sukari katika wakti wa ramadhani na jambo lingine ambalo ingependa kugusia na tutaelezea zaidi katika vipindi vinavyokuja ni vyakula gani vinaongeza sukari uh, mara nyingi watu wakiwa hawajapata elimu ya kutosha ni kuwa wao wanakula vyakula ambavyo ni vyakula vya nishati na katika majumba yetu utakuta tunakula sana vyakula vya nishati vyakula vya nishati ni energy foods energy foods ni vyakula vyote kama vile sima wali chapati uh, viazi uh, viazi vya tamu vile vingi uh, katika vyakula hivi uh, ni vyakula ambavyo vyaongeza sukari katika mwili wetu kwa sababu ni vyakula ambavyo ile sukari yake yavunjika haraka sana uh, japokuwa tunahitaji nishati tunahitaji enej katika mwili wetu lakini hii enej uh, lazima iwe kwa mpango kwa hivyo ndipo madaktari wanasema ile vyakula vya negi viwe ni robo moja alafu kuwe na mboga kwa wingi na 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 kuwe kama vile matunda kidogo na nini. Kwa hivyo unakuta sisi tunakula tofauti tunakula karibu saani nzima ile inakuwa ni vyakula vya kuongeza nishati naile nishati ikiwa haitumiki we unakula sima kwa wingi alafu unalala sasa ile sukari inapanda moja kwa moja mchele wali pia aina yoyote ya wali pia unapandisha ile sukari mara moja lakini kuna ule mchele ambao haujatolewa yale maganda yake kabisa yale yanachukua muda mrefu kidogo ku, ku, kukua kuvunjika kwa hivyo hivi ni vyakula ambavyo na vizuri zaidi ni mtu kula mboga kwa wingi uh, kula proteins kidogo uh, nyama kidogo sababu nyama pia kizidi si nzuri sana hasa nyama nyekundu ina madhara mengi katika mwili kwa hivyo mtu anakula kidogo awe nakula mboga kwa wingi robo sahani naalafu kuweza kukamilisha kamilisha katika matunda mtu ataweza kupata uh, kumiliki ile sukari yake na kila mmoja atakuwa anajua ile sukari yake na dawa anazozitumia na kupata ushauri kama kufunga kwake kwa ni sawa ama sio sawa na tujue kuwa sukari ina madhara sana na ni vizuri wale ambao wako nayo waweze kutafuta maarifa ya kuweza kujizuia kutotumia kuto vyakula ambavyo vitamuathiri zaidi na ramadhani ikiwa mtu ataweza kufunga pia ina maslahi katika watu ambao wako na maradhi ya sukari ikiwa atapata uh, uh, ushauriano wa daktari wake kuwa afunge na pia mtu awewe aweze uh, kuwa na taharuk kidogo kutembea sikula ukakaa hivyo hivyo na hata watu wengine iwe kula kwao ni kula kwa nidhamu uh, na kuwa na njia ambayo tutakula vyakula kwa, kwa maarifa ili vyakula hivi vitufai katika mili yetu isiwe ni vyakula ambavyo vitatudhuru kwa hivyo vitatuhurushahvotawaombea mwenyezimgu wale ambao wako na maradhi ya sukari na maradhi ya saratani na maradhi ya moyo na maradhi ya mshindiko wa damu inshaala mwenyezimgu ajaalie ramadhani hii iwe ni dawa kwao iwe itawapunguzia matatizo ya maradhi na mwenyezimgu aondolee matatizo hayo na wale ambao hawana insha Mwenyezi mwenyezimgu asiwape maradhi haya uh, lakini ikiwa mtu amepawa maradhi haya kama mtihani kutoka kwake Subhana wa wataala aweze pia kujimudu na kuangalia namna gani ataweza kuishi pamoja na maradhi haya na kuweza kumshukuru wassalamu subhanahu wataala rahmatullahi wa ala. barakatuh